You cannot expect tourists to come to a place that is dirty because they want to let a pesa. Unajua pesa ipendi kelele na uchafu. Sure. Si ndio? Pesa ipendi ni kelele na uchafu. Kwa hivyo lazima tusafishe huku vizuri. Mtalii akija anaona yes, I have value for money because wakienda Ufaransa ni kusafi. Wakienda Spain ni kusafi. Wakienda Afrika Kusini ni kusafi. Wakienda Australia ni kusafi. Mbona ni uchafu Kenya? Kwani sisi ni wachafu? Sini wasafi sana. Look at our ladies here. Beautiful and clean. We are a very clean country and clean people. Kwa hivyo lazima pia tutayarishe hiyo clean. Lakini pia kama serikali na wananchi, tushirikiane tuwe safi kwa pia mambo ambayo tunayafanyia wananchi. Nitajenga police post on the beach. Nikishirikiana zile za tourism police. Alafu nawanunulia pia zile ndo quad bikes. Unajua zile motorcycles za miguu minne, quad bikes. Wakuwa wanaweza tembea wana patrol the beach all the time. Na isitoshe pia kwa mpango maalum tumepanga nataka kuweka mataa kwa beach zetu zote za Kenya kuanzia kule juu Mamrui mpaka kule kufikia chini ya Msambweni kule Kwale. Hizi beach zote tunaweka mataa hapa solar lights usiku unakaa kama mchana. Ndio tuwe na mataa kabisa kila wakati unaweza jivinjari hapa bila shida yoyote. Jambo ambalo tutaweza kuwaleta watalii na mnaweza kufanya kazi pia kwa njia ya usalama.